maneno ya Allah Ar-Rahman, utaona ndani ya Qur'an baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kutaja hali za manabii, kutaja hali za watu wema, kutaja watu ambao ni mitume na manabii na watu wema ambao pindi wanapoisikia Qur'an, pindi wanapoyasikia maneno ya Allah subhanahu, kharru lahu sujadan wa bukiya, kuporomoka chini na kumsujudia Allah subhanahu hali ya kuwa wanalia. Mola wetu alipoitaja aya hii katika suratu Maryam akafuatishia aya nyingine akasema, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salat wattaba'u ash-shahawati fasawfa yalqawna ghayya. Fakhalafa min ba'dihim, wakafuatia baada ya hao khalfun, watu ambao adaa'u as-salat wattaba'u ash-shahawat, adaa'u as-salat, walipuuza sala, waliacha sala, wattaba'u ash-shahawat, na wakayafuata mambo ya matamanio, fasawfa yalqawna ghayya, basi watu hawa watakuja kudumbukizwa katika ghayya. Adaa'u salat, neno hili ndani ya aya adaa'u salat jaa tafsiruha fi iddati tafasir, zimekuja tafsiri mbalimbali zikitafsiri neno adaa'u salat. Miongoni mwa tafsiri hizo imekuja tafsiri ya Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud na Al-Qasim ibn Mukhaymara, bali pia imekuja tafsiri ya Umar ibn Abdul Aziz, imekuja tafsiri ya Mujahid ibn Jabr rahimahumullah ta'ala, waliposema adaa'u salat maana yake akharuha an waqtiha, wakafuatia watu ambao walichelewesha swala kunako wakati wake. Kam minan nasi leo, ni wangapi katika watu leo hii wanazitekeleza ibada kwenye wakati usiokuwa wa kwake. Hawa ndiyo pia katika wale wanaokusudiwa kwamba baada ya manabii na mitume na waja wema watafuatia watu ambao adaa'u salat. Moja ya tafsiri ya adaa'u salat maana yake akharuha au waqtiha, walichelewesha swala kwenye wakati wake. Bali waqala Sajjad, na akasema pia Sajjad, adaa'u salat maana ya adaa'u salat khallu bishurutiha, ni wale watu ambao waliingia msikitini wakasali lakini wakaziacha sharti za swala. Hawa ndio ambao Allah anasema adaa'u salat, ni watu waliokuja baada ya manabii na baada ya mitume. Adaa'u salat, waliacha masharti ya sala. Bali amesema Muhammad ibn Ka'b al-Quradhi rahimahullahu ta'ala alipokuwa na tafsiri adaa'u salat, akasema adaa'u salata maana yake jahadu wujubaha, walipinga uwajibu wa swala, wakaacha kuitekeleza swala kwa sababu wanaona ya kwamba ibada ya swala hii sio wajibu kwa wao. Baada ya mitume na manabii kuja, wakafuatia watu ambao adaa'u salat, waliopinga uwajibu wa swala. Waqala ghayruhum, na wakasema wengine maana ya adaa'u salat, maana ya kuacha sala maana yake iqamatuha fi ghairi jama'at, ni kuitekeleza sala, ni kuisimamisha sala lakini sio kwenye jamaa. Wakaja watu baada ya waja wema hao, watu hao miongoni mwa sifa zao adaa'u salat, wanaswali lakini sio kwenye jamaa, wanaswali kivyao vyao, wameyafanya majumba yao ndio sehemu za jamaa, hali ya kuwa wao ni wanaume wanatakikana wahudhurie katika swala za jamaa. Allah anasema watu hawa adaa'u salat ni wale ambao wameacha kuisimamisha swala ya jamaa katika misikiti. Wakala ghayruhum, na wakasema wengine kwenye kutafsiri adaa'u salat maana yake hajarul masajida washtaghalu bis-sana'i' wal asbab, ni watu ambao wameihama misikiti kabisa, wameiacha misikiti wakajishughulisha na kutengeneza na sababu mbalimbali. Kuna watu ambao wamekuja baada ya waja wema, yani wanapoambiwa ibada na wanapoambiwa shughuli za kazi, basi yahjuruna almasajida, wanaihama misikiti, wanaiacha misikiti. Bali sio hivyo tu, wanakuwa biza na kujishughulisha na mambo yao ya kidunia na sababu mbalimbali,
miongoni mwa biashara na sanaa mbalimbali ayuha an-nas ibadallah. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala aliposema watu hawa watakaokuja adha'u salat, wakaiacha sala, wakaihama misikiti, wakajishughulisha na kazi zao na sababu mbalimbali, wattaba'u shahawat, wakayafuata mambo ya matamanio, Allah anasema mafikio yao fasawfa yalqawna ghayya, watakuja kutumbukizwa katika ghayya. Al-ghayyu wamesema tafsiri wa Qur'an ni wadi fi jahannam, ni bonde katika moto wa jahannam, bonde ambalo inachirizika na kumwagika araku ahli an-nar, majasho ya watu wa motoni, wa usaratu ahli an-nar, na matapishi na majasho na uchafu wa watu wa motoni. Uchafu ule unapita kwenye hilo bonde linaloitwa ghayya. Kwa hiyo watu ambao waliofuata matamanio yao, watu waliopoteza ibada ya sala, watu ambao waliokuja baada ya wema hawa, fasawfa yalqawna ghayya, watakuja kunywa huu usara, watakuja kunywa huu uchafu, watakuja kunywa haya majasho ya watu wa motoni. Fasawfa yalqawna ghayya. Na miongoni mwa makosa yao, wattaba'u shahawat, walifuata mambo ambayo yanatamaniwa na nafsi zao, yanatamaniwa na nyoyo zao, wakaacha yale ambayo yametajwa na Mola wao subhanahu.